Naona, lakini naona vile amebeba, amebeba ile pesa ya serikali, anabeba kula na kula, atafanya hata serikali yenyewe isote. Lakini anyway. Njege, hata wewe ndio unapanga na kungojea. Bwana uko naendelea choko kwa jikoni? Mimi niko salama, lakini hii jikoni naona tuifanyie mpango. Nilikuwa nakwambia aje, unaona wafungwa wetu hapa ndani? Wameacha kukula maragwe, kabichi saa zote. Asini nilikupatia 170. Shughulikia hiyo, pikia watu maragwe peke yake. Waongeze kabichi, hapana Njege. Unajua nilikuwa nataka aje. Hao watu wamekula sana maragwe na kabichi. Sasa nilikuwa nataka tuwafanyie hata mpango ya matumbo, matumbo. Tuwafurahishe pia hao ni watu. Matumbo kwa. Hakuna kwa matumbo na ugali kama watu wengine ama hata mahindi. Sasa zote kabichi, kabichi. Ndio maana unaniamba kwa sala hata hizi kanika. Poa. Unaona kwanza huyu? Huyu anakunywanga chai kama saka. Na mkubwa anakanga pamoja. Naona lakini naona vile amebeba. Amebeba ile pesa ya serikali, anabeba kula na kula, atafanya hata serikali yenyewe isote. Lakini anyway, nilikuwa nasema aje, hawa wafungwa lazima tuwafurahishe leo. Mimi nikaa nimepata, nimekutolea. Poa. Lakini hata ukicheka na mimi kuna kitu inanikasirisha kabisa. Alafu wapatie maragwe, cabbage, mchele, ikienda sana wapatie githeri. No way. Hatuwezi kuwapikia nini Njege, hata tuongea hapa facts. Sio unabadilishanga diet. Mimi nabadilisha. Na maana hata watu nawabadilisha saa zingine tunawapatia mchele. Hii tumbo yako ukishindia saa zote maragwe, cabbage, utafaulu. Hii post itaniua. Hii post itaniua. Alikuwa ameniambia si wengine nimpatie namba. Namba. You are a liar. You are a liar wewe. Hawezi kunitamani. Huyu ndo alikuja akaniambia kwa jikoni leo siku nimjengee, nimtarishie mchele na hataki maragwe. Alikuwa anasema mchele na nyama sana. Kwa unajua ile siku yenye alikuja akaniambia hapana pia yake iwaki. Si nilienda mpaka kwa. Unaenda kumwashia kwa giza. Nilienda kwa giza. Pikia watu hiyo. Lakini wacha nikuambie. Kuna pesa mimi nitaongeza. Utaongeza pesa ngapi? Nitaongeza 70 bob. Wewe uko fungo, karibu fungo 70 wako hapa ndani. Nyama kote itawasaidia aje. Sasa fanya hivi. Unajua pia mimi nakuanga mtu wa short temper sometimes. So fanya namna hii. Kama utaki wafungwe leo wakule mzuri, hii kazi ni heri ni kuachie. Sufuria iko huko ndani, unajua kupika. Unaacha kazi. Na wacha anajivuta. Bakuli ziko huko ndani, vijiko nini, unajua kuchagua. Na maragwe unaniambia saa zote wakule maragwe na kabichi. Kabichi kwa hapo juu, enda ukate maragwe, chagua na uwapikie. Staki. Unaacha kazi. Nimejivuta, staki. Kai. Unajua mwenye kupata kazi ni ngumu. Mwenyewe niko na kazi yangu kwangu, staki. Iwe fupi. Kuja ni kuangaza 20. Kuja niangaza 30.